Juzi nilimsikia ndugu yangu Joho amesema wamerudi hapa Msambweni Kwale County kuja kufanya postmortem. Nasemekana Joho kidogo haelewi mambo ya postmortem. Postmortem ni kwa jambo ambalo limekufa, na wao wenyewe wamejua kwamba ODM imekufa, wamekuja kuihitimisha na kuifanyia postmortem ndani ya Kwale. Na mimi wakasema waliowasema katika postmortem yao, eti sijui turnout, eti sijui hili, eti sijui hivi. Sisi twajua kwamba watu wa Kwale na watu wa Msambweni wameanzisha taswira mpya ya Pwani na Kenya nzima, ambayo itaiweka Hustler Movement kama movement itakayokomboa Kenya nzima 2022. Na asanteni sana watu wa Msambweni.